Good morning, good afternoon, or good evening, and welcome to Kenya Online Media. Here are the top news highlights making waves across continents. Andrew Kibe was attacked by a rowdy gang who actually wanted to beat him up during an interview that he had hosted the ex-Nairobi governor Mike Sonko. Now, Andrew Kibe today has been able to talk about that episode after a few days. God, why? This is how you decided me to go out. Now, these boys from Kibra are here to finish me. But Kibra, what did I do to you, Kibra people? Well, now ride along with me, Sky Kakwe, as we dive deeper into the stories. Na mama T, nasikia mkiagea ati munajua sana mambo ya familia. Hiyo mambo ya familia mmejua, muendelee nayo kusema. Na ndio nyinyi mnaijua. Mambo ya familia mnaijua, mali ikua. Muendelee kusema. Lakini mimi wa Kenya wote wale wanajua mambo ya vile mambo ya Brian Chira, mimi nawaachilia. Wachuguse kifo ya Brian Chira. Huli anataka kuifuata, wafuatirie, mpaka mwisho. Mino wampea lusa. Juha wamenikosea hesima. Waniogereza kama watoto wao. Na mimi sina, mtoto walika yao. Watoto wangu nikubwa kuliko hawa. Na wananisubua, hata sirali, hata sikuri. Hawataki kuniona na nikiogea na mtu wa TikTok, hata mmoja. Hataki wa mtu wa TikTok waingie hapa. Sijua nafikiria unakuja kufanya nini. Hiyo tu, mfuatirie mambo ya Chira. In a shocking turn of events today, Chira's grandmother yet again has taken to social media to respond to what Baba Talisha was actually talking about in regards to what has been trending about the 8 million scandal. So a lot has been happening. The hate is too much because of one person when you drive everything, ikakuja now, to be that, especially ukipata, unapata watu wanaongea sana, eh? Yeah, watu wanaongea sana, and it's really hard because now wame drag hadi jina ya the grandmother to the late kwa story mingi sana, and it's not good. Then bado nikapata Baba Talisha alipigua simu na nani, yani life yanga ifi kuendelea. Me, I had a life before this, before Chira, I was still there. After Chira, bado mi nimekuwa nikiendelea na maisha yangu tu. Mimi siushikangi na mtu yote. That's why utainipata nimetaja mtu yote kwa maisha yangu, because I have too much to do. Now, according to Chira's grandmother, she was saying that Baba Talisha and who she calls Mama Talisha, people are yet to determine who, have been stopping TikTokers from coming to Chira's grandmother's house. And Chira's grandmother has given permission to any TikToker or any Kenyan who is willing to do a full research about the death of Brian Chira. Now, this is after they took to social media, and to be specific, the TikTok platform, where they exchanged words each other with different allegations towards the other. Now, Baba Talisha was saying that Chira's grandmother is known to be a bad person, according to the stories she has been hearing from Githunguri, and saying that this is just a stunt for her to get more money from innocent Kenyans. And according to Chira's grandmother, she has been left with only 3 million, and that Baba Talisha took advantage of Chira's funeral to actually embezzle funds from also the innocent Kenyans. Now, people are left wondering who actually showed Chira's grandmother the TikTok platform, who are behind everything that Chira's grandmother is talking about, because before she actually appeared at Obidan Della's platform and also Truth Watchdog's platform, and people are left wondering whose side of the story is actually making sense, who to believe, who not to believe. Kila mtu ako entitled to his or her own opinion until imata the right investigative body wakuja tuambie sisi, according to us, tumona, hey, nukweli alifariki hivi. For us, we'll only ask questions. Tumepatuliwapatia 1 month. Mimi personally nilianzisha kuchunguza kitu na siku nyamaza. Niliambia that wanashugulika, tutapata ripoti. This is almost 1 month and nothing has been done. Right now, we want to demand justice for Chira. We really want to know ukweli tu. Misi ekelea mtu nisema wila alifanya wakufanya. I just want to know, like other fellow Kenyans, nini ilifanyikia boys wetu? Is, can we unite? Hata na uyo babati. We ask questions. Mbona hizi vitu ziko na discrepancies mingi? Can we try to find out the solution? Justice for Chira. Can we find out what happened? That is all. I'm calling everyone on board. So, mafans wangu, tafadhali, kuenda kwa platform ya Baba T, kumtukana na kumita majina na kumkejeli,
Stop. That is not maturity. Okay? Asanteni. Aya. Shosho. Hakuomba pesa ya matanga. Hakuomba pesa ya mazishi. Hakuomba pesa ya kumzika. Au kazi yoyote ile. Nyinyi ndo mlikusanyika na mkasema kwamba mnataka kusaidia. Shosho akasema asante na yeye mwenyewe akasema maneno yake ambayo yeye anajua. Sasa tuache kumfanya Shosho aonekane kama adui wa umati ama wa kwa ujumla, unaona? Na kumtukana, kumkosesha heshima, kumtaja haya maneno yote tunataja. Wakenya, that is not how we find solution. Hata kama amemkosea tuseme, unasikia ni kama ama unajihisi ni kama uenda amemkosea nani? Amemkosea Baba Talisha. Ule ni nyanya, tumpatie heshima yake. Now, inconsiderate of her, given the fact that Chira was long gone buried and that everything should just be left as it was. Well, let me know your thoughts and opinions. So I'm not going to do anything, yeah? Obidan is there, akina Truth Watchdog with everybody. They have the access, they can go with that Shosho kwa bank, watue statements zote, waende kwa mpesa statement, watue pesa zote, pale waangalie statements. We have nothing, okay? So let them go and produce the statements wakuja nazo. Yani hadi Shosho anasema ati pesa nilipoa 40,000 nilikula, nilienda nazo. Oh my goodness. Lakini ndo binadamu ulivo, bro. Binadamu. Umefanya kwa sababu ya Mungu, ndo hivo tu. If you really knew who this Shosho is today and why... I guess I owe an apology to the grandfather to Brand Chira, the late Brand Chira. I owe him a very big apology. Sasa umesema renovation walikuwa nataka milioni 5 ndo watengeneze nyumba. Wa? Woka waambia nini? Mimi niliwaambia sina hiyo. Lakini sijui niliona hawa wanipeleka hivyo hata sijui wanataka hiyo pesa isiye kwa hii nyumba. Na maisha yako itakuwaje baada ya nyumba? Sijui walikuwa wanataka nikuwafuate juu ni mko maskini. Hapana, guys. Nikiwafuatilia. Tutafuatilia kesi, tutaenda Safaricom tutoe mpesa. Hata saa hii alikuwa amepiga masimu kama 10 saa hii. Anakupigia, usishike simu zao. Sichukui. Sema ukweli usaidike, Shosho usaidike. Mimi na wakenya wanataka kusaidia. Alimtusi asubuhi, kusema ati pesa ni ya public na anajua hiyo pesa ilichagwa ya nini. Ati walikwambia pesa ni ya public? Pesa ni ya public na anaweza fuliza zote na atoe. Anaweza fuliza na atoe pesa ya public? Mwambie nikikuta hakuna dururu huko. Aya, Shosho, tukimbie bank saizi jameni. Nikute ati hakuna dururu huko kwa bank. Uwabie watatoa juni, hawa wanajua pini yangu zote. Wanajua di pini yako ya bank na mpesa? Na, hata diwe walimtafutia pini wakaweka kwa masimu na kwa bank. Hapana, we Shosho anataka security, we watu wangu, Shosho anataka security. Mimi nataka security, munipe security mimi na Shosho. In other news. Mabujana wakakamu. Hapo mbio hata tumemaliza interview. Andrew Kibe. Nimekaa nasema oh my god. Yaani I'm going to die from a lynching. Imagine that kind of death. Atuli dead julipigwa na watu ukakufa. Haya hata sijakufa kaswende ama kisonono. Nimekufa tu kupigwa. Hey! Nilikuwa nimechoka ni haja. Nauliza God why? God. This is how you decided me to go out. These boys from Kibra are here to finish me. But Kibra, what did I do to you, Kibra people? Because it doesn't make any sense. Don't make no motherfucking sense. Why would you want to beat me up? What have I done to you? Once. Hey, bro, I talk about everybody, including your nyanye. Following an event that took place a few days ago where Andrew Kibe was attacked by a rowdy gang who actually wanted to beat him up during an interview that he had hosted the ex-Nairobi governor Mike Sonko.
Now, in the middle of the interview, a rowdy mob came forward carrying weapons wanting to beat him up. Now, Andrew Kibe today has been able to talk about that episode after a few days, and taking to his social media platform, he actually analyzed the situation, saying that it was rather a displeasing encounter for him, because how does someone explain to God that he actually died through a mob justice? He says that he has no idea of who sent them or what happened. He was just in the middle of an interview and they showed up. Now, during this attack, Mike Sonko is the one who took the initiative to actually calm the mob down, promising them and actually trying to keep a peace and stopping them from attacking Andrew Kibe. Now, according to this footage that has taken rounds on social media, Andrew Kibe is really angry about what transpired and he has analyzed it in this particular video. Vijana wakakam hapo mbio mbio hata tumemaliza interview. Andrew Kibe. Nimekaa nasema, oh my God, yani I'm going to die from a lynching. Imagine that kind of death. Atuli dead juu ulipigwa na watu ukakufa. Haya, hata sijakufa kaswende ama kisonono. Nimekufa tu kupigwa. Hey! Nilikuwa nimechoka ni aje. Nauliza God, why? God, this is how you decided me to go out. And these boys from Kibra are here to finish me. But Kibra, what did I do to you, Kibra people? Because it doesn't make any sense. Don't make no motherfucking sense. Why would you want to beat me up? What have I done to you? Once. Hey, bro, I talk about everybody, including your nyanyi. In other news. My God. Amidst the heavy rains that are hitting Nairobi and other major parts of the country, Diana Bahati yesterday found herself in a really compromising situation as she was traveling back home with her daughters, that is Heaven Bahati and Mweni Bahati. Now, this called for rescue from Bahati Kenya, who had to travel all the way to go and rescue them. And according to Bahati, they were in panic mode, both Diana B and the daughters. Now, for a second, Bahati was scared because he found an accident just next to where their car had stopped, and he thought it was them, only to find that they were safe. But the tire to the car, according to the footage that Bahati shared, was brutally, badly damaged. And people ask themselves, what really went on? And on top of it, it was really raining heavily as Bahati and manager, Sylvester, showed up to the rescue of Diana B and the kids. I'm along Vika Road, it's raining. I'm here to rescue Diana. Diana amekwama na watoto kwa Vika Super Highway. Amekwama na watoto. Sasa ile kitu tutafanya hebu ni mweke hapa mtoto wa watoto nani heaven haina shida lakini babe mtu akibondo uende ile side hivi you realize I cannot even move mtu akibondo mali mko ni risk yani ni Mungu amewasaidia aje ona watu wamepata accident hata nyuma yenu hata mimi bwana zilianiwa mimi nilidhani nini nimepata accident. Fans are sending their sympathies, wondering what really happened, what could be the reason, or is it just another footage they are sharing for their YouTube. But according to how the tire was badly damaged, fans and netizens are left but nothing to send the sympathies, telling them that all is well and they are hoping that the kids are recovering better and that no bad thing actually happened after. Well, that's all for today's news roundup. Join me tomorrow, same time, same place, to catch up with what's happening around Kenya. Also, check out our website at www.kom.co.ke for more entertainment news. Ladies and gentlemen, this is Kenya Online Media, and my good name is Sky Kakwe.